Abana ndo twela kuteni danganya. Niliota ndomo amekufa asubuhi. Tukapata matangazo. Ile siku nyingine nilifuata kebo ananyonga. Asubuhi nikamkuta na hadi msiko mkono. Nimeota kuhusu Brian kwenye. Brian. Eh, kwa mlango. Brian kwa mlango. Brian nimeota wewe mpige ile kidori ndoto ile flani ile. Adio. Arpio. Arpio. Umegeuka tu saa hii. Sisi toka hivi vizuri. Na si hivyo ni vizuri. Baba Nyanduse. Brayo sitake kusikia kitu ndoto yangu ya hini danganya. Ile siku niliona kondo mtapota kwa dasprini yako nikapata kondo. Mama Nyanduse toka hapo tani. Huku hakuna mtu. Ndoto zako zinakuharibu akili wewe mzee. Huku na mdomo ya kunijibu. Sasa ndoto zako zinakupoteza. Sikuwa kipajibu kwa hii ploti. Mini rikaa kwa Brayo. Brayo nipatia bibi yangu jini. Mwana. Brayo nipatie tu bibi yangu. Ama kama umechukua mamia sasa nitafuta tu second wife. Mimi sidiliki na wazee lakini. Brayo mimi ni mkisi utaniogopa. Utajua mimi ni nani wewe kijana. Ukifanya mwanaume alie wewe. Mwanaume alie juu yako. Unalia juu ya ndoto si juu yangu. Umeendelea bibi yangu nimeanguka yuko kwa kitanda. Sio ndoto zako. Brayo ndio kunywa maji ya matanga. Mimi mwenyewe kilio juu amekosa maji. Energy Radio.